Assalamu alaikum ndugu zangu, marafiki zangu ambao tunafanya biashara, hususan wale ambao tunafanya biashara niseme customer wangu ambao nafanya nao biashara ya uchimbaji wa visima. Kwa majina naitwa Omari. Nashukuru Mungu sana kwa sababu bila sapoti yenu naamini nisingekuwa hapa sasa hivi, ila mnanisapoti kwa 90%. Nawashukuru sana, yani sina budi kusema shukrani, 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 shukrani. Sina namna ya kushukuru na sina namna ya kuzungumza fadhila yangu kwenu zaidi ya kusema nawashukuru. Lakini tu niwaambieni jambo moja kwamba zoezi la uchimbaji wa visima nakuaga na changamoto nyingi sana, lakini nawaombeni sana wateja kwamba ninapowaambia tufanye survey, basi tufanye survey kweli. Baada ya kufanya survey, nadhani zile cost zingine mtazifahamu. Kisima kwangu mimi binafsi kinaanzia na 2,500,000. Una uwezo kuchimba kisima, lakini nategemea na mazingira yenyewe mita zenyewe unazochimba. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviangalia. Kwa hiyo niwaombeni sana rafiki zangu, wateja zangu, nyinyi ndio kila kitu kwangu. Bila nyinyi mimi si lolote, si chochote. Kwa hiyo naombeni sana zoezi la kufanya survey kwa sasa hivi. Kwa Dar es Salaam gharama yake ni 250,000. Nje ya Dar es Salaam, mikoa ya jirani 400,000. Mikoa ya mbali au mikanda za kati 600,000. Nje kabisa ya mikoa hii ambayo ni baada ya kanda ya kati, nje kabisa ya kanda ya kati kuanzia 800,000 kwenda juu. Hiyo ndio bei yetu rasmi ya kufanywa survey. Lakini pili, swala la kuchimbia kisima, sitochukua hela yako hata shilingi 100 nyekundu bila kufikisha mashine site. Itafika mashine site ndipo utakapolipia. Tuhofie matapeli, tuogope matapeli. Namba zangu mimi ni hizi ambazo siku zote nazitangaza, ambazo ni 0712 40 72 05, 0712 40 72 05. Hiyo ndio namba ya kutupata sisi. Kuna namba nyingine ambayo inaishia 17, ipo lakini kidogo sijaikariri vizuri kichwani. Nawapenda sana kwa kweli. Tuendelee kushikana mkono. Shukrani.